Wangeamua tu mambo ya gharama ya maisha, unajua sasa tukiongelea gharama ya maisha. Wange hata shukisha tu hata niseme, unajua ukiwa na shida ya tumbo, my friend. Obvious utakuwa na sauti, utabeba sufuria, lakini kama uko na kitu ya kupika na hiyo sufuria, hautatoka na sufuria, utakuwa umetulia kwa nyumba yako. Na maandamano ikitangazwa, utakuwa unasema wale wajinga wanafanya. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Thika Road, hapa mpenzi mtazamaji, ambao bila shaka nimeweza kupatana na vijana ambao bila shaka wao wamesema ya kwamba kazi lazima iendelee kama kawaida. Na hapa karibu Northerlands iko hapa hivi, na ukumbuke kitambo kidogo kuliweza kuvamiwa pale. Tumekuwa na maafisa wa usalama, wamesema ya kwamba wako hapa kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba usalama bado upo. Nami nikasema lazima tuongee na vijana ambao bila shaka wanajituma. Na labda tukianza upande hiyo, tuambie kazi yao inaendelea vipi hapa hivi? Salamu, shukran sana. Kwa majina naitwa Douglas. Kazi kama unavyoona huku Thika Road, kuko down. Unajua watu wengi saa hii wako manyumbani, wametulia. Ingawa tu hakuwezi kosa mmoja wawili hivyo, lakini kazi yenyewe iko chini kabisa. Labda kwa sababu ya maandamano hapa Ruiru, tumeona kuko salama bila tatizo yoyote kuliko pale Nairobi. Hapa hali ya usalama yenyewe iko sawa kabisa. Sijaona tatizo yoyote kutoka asubuhi. Labda tuende tu tukiona vile kutakaa masaa tu inapoenda. Labda kwa president ama kwa mrengo wa Azimio la Umoja, message gani ungependa kupitisha kwao? Hata kitu yenye sisi tunaweza sema ni kwamba ingekuwa vyema tu, hata kama ni viongozi tu wasikizane, angalau ingekuwa salama ndio nchi iendelee. Kwa upande mwingine, kuna mwenzetu hapa. Ni venye naonelea nchi mambo na maandamano, kwa sababu yetu sisi kama sisi wanabodaboda, sisi tunaona isalamu kipande wetu iko sawa, lakini kwa wengine wanaona sababu yao kazi ni kama haiko sana, haiendi vizuri venye inafaa. Sasa mimi kenye naonelea hapa Ruiru si tuko sawa, mambo na security iko sawa, kwa sababu hakuna tatizo lolote tumeona kulingana na hiyo mambo na maandamano venye inaendelea. Asilimia kubwa ya watu ambao bila shaka wanaenda pale maandamano ni ya vijana. Labda message ambayo ungependa kuambia vijana? Mimi kenye tu naweza tu waomba kuhusu vijana na hii maandamano, ni kwamba vijana tusikubali mambo na maandamano sana, sababu sisi vijana wengi si ndio tunaumia kulingana na hii maandamano. Vijana ndio wanapata ndio wanarusha mawe. Actually sisi vijana ndio tunaumia. Na tuko mita chache kutoka pale Northerlands pale kwa shamba ya former president Uhuru Kenyatta, na mpaka sasa maafisa wa polisi tumeweza kuongea nao, wakasema wako na usalama. Je, kumekuwa na ile vurugu? Hakujakuwa na vurugu yote, lakini sasa tunatumaini tu tutakuwa tuna usalama. Tukiendelea tu tukiangalia tu venye hali itakuwa, tunaomba tu usalama ikuwe. Mpenzi mtazamaji, tuko Kiambu County, kwa ambao bila shaka wanatutazama, na tukasema ya kwamba hapa Kiambu County hatutaki mambo mengi, hapa hivi ni kulima, mambo ya maandamano awafahamu wenyewe. Labda niongee na mmoja tu peke yake, kisha tuzidi kujua ama tuzidi kufahamishana pale ambao bila shaka wanatutazama, watuambie eneo gani ulipo sasa hivi, nini ambayo bila shaka inafanyika. Mambo vipi? Poa sana. Labda tuambie unaitwa nani, kisha tuambie hali iko vipi. Naitwa Mwangi. Hali huku naona mambo si mbaya sana, juu huku maandamano huku hakuna fujo. Naona usalama iko. Askari wanapiga tu doria huku, naona mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Lakini kazi iko chini kidogo. Kazi iko chini. Kutoka asubuhi mpaka sasa hivi wewe umeweza kupata labda sinyo watu wangapi? Nimepata tu watu watatu peke yake. Kutoka asubuhi. Kazi iko chini. Wewe kutokana na wewe, swali ambayo pia ningependa kujua, unaweza taka Raila waweze kuongea pale na president waweze kufanya handshake, ama nyinyi mnaonaje Kiambu? Mimi ningetaka tu waweze kusikizana, kwa sababu mambo imekuwa ngumu. At least kazi iweze kurudi bwana. Kazi iko chini sana. Wakisikizana, wakiongea, mambo inaweza, naona itakuwa mzuri. Kwa mwenzetu hapa, handshake ama mambo ya handshake hapo?
kulingana na Gachagua vile anasema kwamba handshake ni kitu mbaya. Uh-huh. Kwa hivyo na sisi pia tunaonelea handshake sio mzuri. Uh-huh. Kitu mheshimiwa rais angefanya ni kuzima hawa majamaa. Unajua sasa hawa majamaa wanazunguka wakisema gharama ya maisha, gharama ya maisha. Uh-huh. Angeamua tu mambo ya gharama ya maisha, unajua sasa tukiongelea gharama ya maisha. Uh-huh. Wange hata sikisha tu hata tuseme, unajua ukiwa na shida ya tumbo my friend. Uh-huh. Obvious utakuwa na sauti, utabeba sufuria, lakini kama uko na kitu ya kupika na hiyo sufuria, uh-huh, hautatoka na sufuria, utakuwa umetulia kwa nyumba yako. Uh-huh. Na maandamano ikitangazwa utakuwa unasema wale wajinga wanafanya nini. Uh-huh. Sasa rais, bwana rais, kitu angefanya, angejaribu kuangalia bidhaa muhimu, baadhi ya bidhaa muhimu. Tunaelewa ya kwamba Kenya iko na shida ya pesa. Uh-huh. Lakini angeangalia baadhi ya bidhaa muhimu, ajaribu kidogo apunguze, ili hawa watu wakitendawili wakose cha kubeba ama wakose kile cha kuongelelea kwa maandamano yao. Mm-hmm. Unajua sasa wamefanya maandamano ile kitambo, wamefanya jana, wamefanya leo. Kwa sababu gani? Gharama ya maisha bado iko juu. Kwa hivyo bwana president, kitu angefanya, ajaribu kuangalia hapo kwa gharama ya maisha, alafu hawa watu wa kubeba sufuria watawachana na sufuria zao, sababu watakuwa na unga ya kupika ugali na zile sufuria zao. Mimi ninaona ni hiyo. Alafu ukiangalia kama hapa leo, by the way, hii maandamano inatu affect sana, hata kama hatujayaona hapa, lakini sisi tunaathirika vibaya sana. Aha. Tunatokelezea asubuhi na mapema, lakini tunakosa mtu wa kubeba, sababu kila mtu akona tension, atatoka haja aenda apigwe risasi ama kule tia gasi ya bure. Kwa hivyo sisi tunaona hii mambo ya maandamano, kiwezekana bwana president, jaribu vile utaweza hii mambo ya maandamano. Tutaki maandamano kabisa. So unaweza sema waweze kuongea, kama hata ni kuongea, kama ni kusalimiana, kama ni kufanya nini, hata kama ni basi huyu mzee apewe kazi, atulia, awache kwa mambo ya maandamano, itakuwa sawa kabisa. Uh-huh. Sisi kile tunataka ni mambo ya maandamano ituondokee, ili tuwe na amani. Yani sisi tunataka kazi tu. Uh-huh. Maandamano hapana, waongee, wafanye handshake, wafanye vile wanataka. Uh-huh. Sisi tunataka tu amani. Ndio. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kiambu. Lakini mpaka sasa tuko hapa bypass, bado tunaenda moja kwa moja hadi pale jijini Nairobi. Hata hivyo umesikia kwamba wakazi wa maeneo hiyo wanasema ya kwamba wao na maandamano ni vitu mbili tofauti. Bado tutazidi kuandamana, tuzidi kuwajuza mengi zaidi. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.